mara moja story ambazo zinaendelea kumegelea ni sasa kwa mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu bana kuachia ngoma bana inajulikana kwa jina la Zawadi, akiwa amemshirikisha bwana mkubwa Daddy Poslim kutoka huko Comoros bana. Ni ngoma ambayo ina trend sana hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, na watu wanasema kwamba ni ngoma fulani hivi ambayo inafanya poa sana na hii ni kutokana na mambo ambayo ameyaimba huko ndani mwanadada Zuchu bana, kuonesha kwamba amemwimbia dhahiri bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ na kuaziba midomo wale ambao wanafuatilia sana penzi lake na bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ, na kusema kwamba amempatia zawadi siku ya Valentine Day, na kubwa zaidi ni kwamba kwenda kumtambulisha nyumbani kwao bwana siku ya leo. Ni kitu ambacho kina trend sana sisi kama mtindo mbalimbali ya kijamii. Kumbuka kwamba siku ya leo bana ni siku ya Valentine Day bana, ni siku ya wapenda nao. Kwa hiyo madada Zuchu ameona aachie ngoma hii kwa maana ya kwamba watu washerekee siku ya wapenda nao na ngoma yake, lakini vile hii ngoma imekuwa maarufu bana kwa bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ bwana kwa sababu yeye ndio mpenzi wake, na ndipo hapo baba ameweka wazi kusema kwamba anataka kwenda kumtambulisha bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ bana nyumbani kwao huko Zanzibar. Kwa hiyo hichi kibao bana kiukweli dhahiri shairi amemwandikia bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ, na ni kibao fulani hivi ambao hata kama utafuatilia maudhui ya ngoma ambayo hii ambayo ameandika mwanadada Zuchu utaona moja kwa moja amemtag sana bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ kwa sababu ni mtu ambaye anampenda sana kuandika kusema kwamba ataendelea kumpenda bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ siku zote. Japokuwa kumekuwa na maneno mengi sana kusema kwamba mwanadada Zuchu anamloga DIAMONDPLATNUMZ, lakini yeye Zuchu asikii hicho kitu na wala ajali, kitu ambacho anaamini kwamba anampenda DIAMONDPLATNUMZ na DIAMONDPLATNUMZ anampenda mwanadada Zuchu. Haijalishi kwa namna gani DIAMONDPLATNUMZ anampenda Zuchu, lakini yeye Zuchu anampenda zaidi bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ bana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa Radio Bwa Media kwamba mwanadada Zuchu bana ameachia ngoma inayojulikana kwa jina la Zawadi siku ya leo Valentine Day, kama alivyo waahidi mashabiki zake kwamba ataachia ngoma ili wale naamini waisikilize na wapenzi wao waburudike pamoja siku ya Valentine Day. Lakini yeye anaburudika ngoma hii na bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ. Kubwa zaidi ni kwamba ataenda kumtambulisha nyumbani kwao bwana siku ya leo. Kwa hiyo wote tunakaa kusubiria kwamba mwanadada Zuchu anaenda kumtambulisha bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ leo nyumbani kwao. Lakini vile kubwa zaidi ni kwamba mwanadada Zuchu ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba ana ujauzito bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ bana. Ni kitu ambacho kinaleta heli kwa bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ kwa sababu alishazungumza kupitia kurasa yake kwa Instagram kusema kwamba mwaka 2024 anategemea kupata mtoto bana, kumtagi mwanamke gani ambaye atakayemzalia. Kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, dhahiri shahiri ya kwamba mwanadada Zuchu anaenda kumpatia amini mtoto bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ kama alivyofanya mwanadada Paula kumpatia mtoto bwana mkubwa Mario bana. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo nimekusogezea hapo mpenzi wa Global Media kwamba mwanadada Zuchu ameachia ngoma yake inayojulikana kwa jina la Zawadi bana. Huenda kwa labda umesikiliza. Kwa hiyo kama umesikiliza, tunachokuomba ni kudrop your comment hapo chini unaizungumziaje ngoma hii. Lakini kama hujasikiliza, ni wasaa wako hivi sasa kupitia kwenye YouTube mwanadada Zuchu kwenda kuisikiliza ngoma yake hii. Vile vile unaweza ukaja uka drop your comment hapo chini kutuambia kwamba ni ngoma ambayo umefurahiwa, umefurahia hii ngoma na utafurahi na mpenzi wako jua hii ngoma ambayo ameachia mwanadada Zuchu. Na vile vile unaendelea kuombea Zuchu na bwana mkubwa DIAMONDPLATNUMZ muendelee kuishi siku zote kwa mujibu wiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha mwanadada Zuchu kuachia hii ngoma ambayo anaomba mashabiki pamoja na watu wake wa karibu kwamba endelee kumombea na DIAMONDPLATNUMZ muendelee kudumu siku zote. Drop ya comment hapo chini, tutaona next video. Tunakushukuru kwa time yako tukiwa tumeanza mpaka tumefikia. Kwa maana kwamba mwisho wa update hii ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zinakuwa na trend hapa Bwa Media, kama tunaomba ni kubonyeza neno andiko subscribe ili kwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu. Vile vile unaweza kutana na notification kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi pia kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakuwa na post hapa Bwa Media kwa wakati sahihi. Sisi kama familia ya Bwa Media tunawatakia happy Valentine Day wote, wewe na mpenzi wako bana. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi, maana tutaendelea kusogezea update zote kali ambazo zinakuwa zina trend hapa Bwa Media kwa wakati bana. This is the voice of our just Andrew, the most expensive reporter from Bwa Media. Back nasi for more update. Ciao.